tumeona pia umezungumzia hapa kwenye masuala ya moyo kabla sijaenda kuzungumzia hii wiki ya kufanya mazoezi pia. Kumekuwa kuna marathons zinafanyika ambazo lengo wengi wanakuwa na race kwamba tukipata tutakachokipata tutaenda kusaidia labda watu wenye uhitaji ni matatizo ya moyo. Mmekuwa mnazipata hizi mara kwa mara? Yes, kwa kweli tumepata hasa mfano ya juzi tu tulimaliza marathon ya CRDB, lakini hata NBC nao wamekuwa wanafanya marathon na wamekuwa wanachangia katika shughuli mbalimbali za kuwasaidia watoto. Watoto wanavyofanya vile, CRDB wamekuwa kila mwaka wanatoa milioni 100 za kuwasaidia watoto, na tunawafanyia karibu watoto 100, watoto 50 kwa wenye matatizo ya moyo, hususan ni wale wenye matatizo ya matundu ya moyo. Mpaka sasa hivi CRDB Bank wameshasaidia watoto 400 kwa wamerudisha tabasamu kwa watoto, kwa sababu wale watoto kuwafanyia immediately unaweza kuona wamepata. Kwa hiyo tunashukuru sana benki ya CRDB, lakini na benki mbalimbali zimekuwa zikichangia. Benki ya NNB nayo imekuwa inachangia ili kumsaidia Mheshimiwa Rais, ambaye kwa asilimia kubwa anawasaidia watoto. Zaidi ya 70% Mheshimiwa Rais anatupa hela pale ili tuweze kuwasaidia watoto, na hivi juzi tu alitupa karibu milioni 900 ili tuwasaidie tufanye ile ubingwa bobezi, na hela hizi tulizipeleka zaidi kwa watoto na tukafanya hizo operations. Hapo na afanani mwanzo pale kupongeza kwa kushinda tuzo, mmeshinda tuzo kitengo chenu, ilikuwa inahusu nini zaidi? Chachu ya ile tuzo imewapa imewapa morali gani ya kuendelea pengine kufanya chochote? Tuzo ile ilitolewa kwa taasisi za umma zilizofanya vizuri. Nashukuru, naomba niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wa Jakaya Kikwete kwa jinsi wanavyojituma kwa kuwasaidia wananchi. Wanafanya kazi pale ni 24 hours. Kliniki zetu pale zinaanza saa 11 asubuhi. Kwa hiyo kujituma kwao tukapata ushindi kwa kutoa huduma bora, lakini vile vile tumepeleka huduma sehemu mbalimbali. Tumefanya outreach program ambao tiba mkubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeenda mikoa zaidi ya 16, tumezunguka mikoani na tumewafikia wananchi zaidi ya 17,000 wamepata huduma. Lakini tumepeleka hizi huduma kwa nchi mbalimbali, tumeenda Malawi, tumeenda Zambia, tumeenda Rwanda. Kwa huduma za moyo tumeenda kuzianzisha hizo program kwa nchi nyingine za Afrika. Hii imeleta uhusiano mzuri, tunaendelea kuimarisha uhusiano mzuri. Jakaya imeendelea kusababisha mahusiano yamezidi kuwa mazuri kwa sababu tunawapelekea, tumeanzisha hii program. Kwa hiyo hii program ya moyo ya Jakaya haiwafaidishi tu wa Tanzania, sasa hivi inafaidisha Afrika nzima. Kwa hiyo ndio maana tukapata ushindi kwa kasi kubwa tuliyoifanya. Tumeongoza wigo la wagonjwa wanao kuja kutibiwa pale, kwa hiyo tiba utalii na watu wengi wanapata. Na hivi karibuni tumeshaanza mipango mikakati ya kufungua hata matawi katika hizo nchi na kuleta dola nchini mwetu. Kwa hiyo ndio maana tumepata hiyo zawadi.